Tanzania's favorite radio station. Radio. Dakika tayari ni 35, msikilizaji umetangulia mara baada ya kutimu 3 kamili, tuko pamoja naye mpaka pale 4 kamili asubuhi. Leo ni siku ya Alhamisi ya Novemba 12 mwaka 2020. Alhamisi zote muda huu unapofika, basi huwa tunajadili mengi yanayohusu maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi kwa ujumla wake. Lengo ni kukuweka wewe mwanajamii, kukuongezea uelewa kuhusiana na hali hii ya maambukizi ya virusi vya ukimwi hapa nchini. Na nikwambie msikilizaji, leo studioni ninaye Aisha Saidi Bure. Aisha Saidi Bure ni katibu wa baraza lile la watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi Konga ya Kigamboni. Niko naye studioni kwa ajili ya kuzungumza naye madhara ya ubaguzi na unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Aisha, karibu sana katika studio za Red One. Asante sana. Habari za Konga ya Kigamboni? Kigamboni kwema kabisa. Konga manake ni baraza lile la watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ngazi ya halmashauri. Ndiyo. Kwa halmashauri ile ya Kigamboni. Ndiyo. Leo tunajadili kuhusiana madhara ya ubaguzi na unyanyapaa kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ili tupate picha nzuri na msikilizaji wetu aelewe hasa anazungumza na mtu wa aina gani, ili kila ambacho anakizungumza mtu akibebe kwa uzito gani, labda tufahamishe Aisha. Aisha, wewe ni mtu ambaye unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndiyo. Pengine lini hasa ulijua hali hii kwamba mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na ilikuwaje mpaka ukalibaini hilo? Karibu. Asante. Nilipata kutambua afya yangu ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 2 mwaka 2000. Tarehe 3 mwezi wa 2 mwaka 2000. Tarehe mpaka nikumbuka. Yeah. Sababu ni siku muhimu sana kwangu, yani kama nilizaliwa upya. Ndio. Yeah, na lengo la kupima nilikuwa nimepata mchumba. Tukaanza process za kwenda kuangalia afya yangu. Ndio. Lakini mimi nilienda kupima kabla ya yeye. Mimi nilienda kivyangu kabla, yani sikufuatana na mchumba. Ndipo nilipogundua naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndio. Na nilivorudi nilimwambia tu kwamba mimi nilimshaenda kupima na nimekutwa na maambukizi. Na huyo mchumba hukuwa naye katika mahusiano kabla? Sikuwa naye katika mahusiano kabla. Okay. Yeah. Ulivomwambia alilipokeaje lile? Kwa kipindi kile ukiangalia ndani ya miaka 20 sasa elimu ilikuwa bado. Hakujibu ndio wala hapana, alinyamaza kimya. Alivyoondoka ndo kwa heli, hakuna mawasiliano mpaka sasa hivi. I say, hatari sana. Kwa uligundua kwamba tatizo kumbe ilikopo ni elimu. Ndio. Na wewe binafsi, ilikuwaje ni mpaka ukamungu yeye nikacheki afya? Kuna eneo ulipita hivyo kaliona sio salama, au tu wewe mwenyewe tu uliona umefika wakati ni juu ya afya yangu? Kwanza ilikuwa ni hamasa ya ndoa, kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa kupata mume. Ndiyo. Na alivyonihamasisha kupima nikaona sio mbaya, lakini pia pamoja na kupata ndoa nikaona itakuwa vizuri pia hata kuchambua afya yangu. Ndiyo. Kwa sababu naishi sielewi niko wapi. Positive, negative. Kwa hiyo nitakavyojua, nafikiri nitaanza kufungua kurasa mpya katika maisha yangu. Baada ya kumwambia huyo mchumba wako, sasa bwana, mimi nimepima nimekutwa na maambukizi, akakimbia. Ndiyo. Lakini wewe binafsi matokeo yao leo, majibu yao uliyopokeaje? Wakati unasema kabisa kipindi kile elimu ya maambukizi ilikuwa iko chini kabisa. Wewe binafsi ulipokeaje? Binafsi iliniumiza kutokana na kwamba ukiacha elimu tu ya mtaani, hata mshauri nilokutana naye kwa siku hiyo akiwa ananicheki HIV hakuwa na elimu. Okay. Zaidi ni kutoboa, kupima, majibu yanavyokuja, dada wewe una ukimwi, sasa rudi nyumbani tu kasubiri siku yako ya kufa. Aisee. Kwa hiyo iliniumiza. Na ilichukua muda sana kukaa sawa. Sawa sawa. Lakini mwisho wa siku nikajiuliza, hali iko, haiwezi kubadilika, na kama kifo kipo tu, ahadi ikifika mimi sengine nitagongwa na gari hata sitalala kitandani na nikafa. Wakati huo ulikuwa chini ya wazazi bila shaka? Hapana. Nilikuwa niko mwenyewe na maisha yangu. Yaani manangu, maisha ilikuwaje baada ya kupata yale majibu kwamba unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini ule mchumba ambaye ilikuwa mfunge ndoa naye kakimbia, sasa maisha baada ya hapo ilikuwaje? Yalibadilika na alibadilikaje? Au kama hayakubadilika, hali ilikuwa vipi kwa ujumla wake? Kipindi hicho napima ilikuwa nimepanga mwenyewe chumba changu, na ilikuwa nafanya kazi kantini moja pale Ocean Road. Kwa hiyo baada ya kupima, pamoja na kuumia kote, nilimshirikisha bosi wangu, kwa sababu tunavyozungumzia mada leo kwamba unyanyapaa na ubaguzi. Nikaona ni bora nijihame, nimwambie kabla yeye ajanyanyapaa na kuweza kunibagua, sangine kuniachisha hata hii kazi.
Kwa hiyo nilimwambia bosi wangu, bosi wangu akaniambia haina shida. Kwani wewe una umpo kitandani? Sio fanya shughuli zako. Tulia mwanangu, kwanza nakupa ofa angalau ya siku mbili pumzika nyumbani. Baada ya hapo njoo ufanye kazi. Nikamwambia sitopumzika nyumbani, naendelea na kazi. Kwani endelea na kazi na maisha yakaendelea. Sasa Aisha, yes. Mimi nataka nijue mazingira halisi ya wakati ule. Ni tarehe gani umesema? Tarehe 3 mwezi wa 2 mwaka 2000. Yeah. Unapata majibu kwamba unaishi na maambukizi. Hukuwa unaumwa. Ulikuwa mzima kabisa, na upo katika process za kufunga ndoa. Ndio. Lakini bila shaka kabla hapo ulikuwa katika mahusiano. Ulikuwa ni mtu mzima, mpaka unafanya kazi na unaishi peke yako. Ndio. Ulihisi labda maambukizi ya ulipata wapi, au pengine yule ambaye ulikuwa naye katika mahusiano wakati ule ulimshirikisha kuhusiana hili, au ulimshirikisha huyu mchumba mpya? Ukirudi kwenye muongozo wa ukimwi, kwamba hakuna takwimu ya wewe kuweza kumtuma mtu mmoja kwa mmoja kwamba ni nani alipata maambukizi. Ndio. Lakini kutokana na hilo sikuweza kuwa na hisia ni nani. Ni ngumu. Kwa hiyo mimi sikuangalia nyuma nilikotoka, nimeangalia pale nilipo na wapi ninakwenda. Nakwenda mbele. Yeah. Ile kilichokaa kinaendelea, yule anayekuja mbele yangu ndio nilikuwa namshirikisha kwamba mimi nina HIV positive. Abdalla, nataka nifahamu. Ndio. Aisha Said Bure. Nafurahi kukuona tena. Umependeza kweli, tofauti na mwanzo ni pia kashinda kuona. Na namna ambavyo nataka nijue, nataka kujua kuhusiana na swala zima la umezungumzia hapo kuhusiana na mchumba yule kuondoka yule. Unajua hii ni hatua ambayo watu wengi wanakuwa wanaogopa. Pale ambapo unakuwa na maambukizi, alafu inabidi kuwaambia watu wao. Ni hatua sio rahisi, ni ngumu sana. Kwa watu wengi hapo ndio inawapa shida, nadhani kwamba nikapime mahusiano yangu vipi, ndoa yangu inakuaje, watoto wangu. Yaani mtu anakuwa anafikiria vitu vingi sana ambavyo kimsingi ni lazima afikirie, kwa sababu ni binadamu na anabidi ajali kuhusiana na yule ambaye labda anampenda au wale ambao anawapenda. Ni namna gani mtu anaweza kufanya? Nataka utuelezee hapa. Inawezekana kipindi hiki ambapo tunazungumza hapa kuna mtu yupo katika hali hiyo wakati huu. Yeah. Ili pia aelewe kwa namna ambavyo ulifanya. Tupe hali ambavyo ilikuwa na kitu gani ambacho ulikichukua, na yule ambaye anakusikiliza afanyaje, yule ambaye yupo katika hiyo hatua anatakiwa apitie vitu gani ili aweze kutoka katika hiyo hali, na amwambie mwenzi wake kwa urahisi zaidi. Ndio. Mm. Kwa kuhusiana mada ya leo, tunasema unyanyapaa na ubaguzi. Ndio. Unyanyapaa kuna aina mbili, ule kwako mwenyewe, kujinyanyapaa mwenyewe, na kunyanyapaliwa na jamii. Sasa kitu cha kwanza ambacho mimi nilikifanya, kwanza niliondoa ule unyanyapaa wa kwangu binafsi. Ilikuwa nimeshajikubali, tatizo ninalo, haliwezi kubadilika. Kwa hata mtu akiongea, mtu akicheka, mimi kwangu hainipi shida. Huo ndio ujasiri ambao kwanza niliuvaa na kufanya kwamba kila anayekuja niweze kumwambia kwamba niko hali hii. Sasa basi, ninawashauri wale ambao wana wenza wao wanashindwa kuambia waumezao. Swala kubwa kwanza wenyewe wajiandae wao kama wao. Unajiandaje? Ujiandae yani kifikra, kimawazo. Unajua wengi hususan kama sasa tutakiki tuna ile kwamba huyu ni mume wangu, maisha yangu yote ni yeye. Kula yangu nini ni yeye. Sasa nikiachika nitaishi vipi? Kwanza jikontrol wewe. Kwamba hata nikiachika nina uwezo kusimama mwenyewe na maisha yangu. Ni rahisi hivyo Aisha? Si rahisi hivyo, lakini ni rahisi kwenye kujiamini. Swala kubwa ni kujiamini kwenye maisha. Ukisema siwezi, hautoweza kweli. Na ukisema naweza, utaweza. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Kwa hiyo kwanza ni kusimama. Na unapotaka kumshirikisha mwenzio wakati umesimama, kitu chochote kama mimi nilitanguliza kwamba namwambia, lakini naamini hatuweza kumkubalia. Kwa hiyo najiandaa kwa matokeo ya yeye, yani kwa tayari nimeshavaa. Kuna kama hata akiniambia hapana sihitaji, haiwezi kuniumiza. Na hata kama itaumiza, maumivu yake ni madhara yake ni madogo zaidi, ambayo muda mfupi kifanyia kazi unaweza kusahau na maisha mengine kuendelea. Okay. Sawa sawa. Na wewe kipindi wakati uko katika ile hali haukupata mafunzo yoyote, ni hiyo ni ya kwako mwenyewe tu moyoni, ama kuna mtu ulikaa naye akakwambia kuna A B C D na D, ilitokea tu kwako asilia, ama kuna yule mtu ambaye anatusikiza sasa hivi, kuna kama inakuwa ni ngumu, kuna mahali aende ili apate wao ushauri vizuri kabisa wa namna ambavyo anaweza kulikabili hilo jambo? Mimi ujasiri wa kwanza ulikuwa ni wa kwangu mwenyewe, kama ninavyosema kipindi kile kidogo elimu ilikuwa ngumu. Ndio. Lakini baadaye nilikuja kumshirikisha mshauri, kwa sababu na kwanza nilipima pale Ocean Road. Wakati pale hakuna kitengo cha watu kama sisi ambao tunaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo baadaye nilifika Pasada. Nilipofika Pasada, mshauri nilimwambia tu kwamba mama, mimi nimepima, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima. Nimepimia Ocean Road na nimekuta tayari na maambukizi. Kwa hiyo labda hapa nipate kufungulia faili kwa ajili ya huduma zingine.
Kwa hiyo yule mama baada ya kukaa kuongea naye nilimshirikisha hili kwamba baada ya kupima nilipima kwa sababu gani na kilichotokea ni nini kuhusu mchumba. Yeye akazidi kuniongezea tena ushauri ambao uliweza kuniimarisha zaidi. Wale ushauri ulikusaidia pia zaidi. Ndiyo. Kwa mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi kupitia Radio 1, huyu amfuate nani? Hana mazingira ambayo labda ulikuwepo nao na mshauri, una ulikuwa unafanya kazi Ocean Road, tayari ni mazingira fulani hivi ambayo ni rafiki kwako, kwa watu ambao wanaweza wanaelewa, maana kwamba labda ni kuna uguzi pale na madaktari pia. Ukimfuata ukimuelezea anakuelewa zaidi kushinda mtu wa kawaida, kwa sababu yeye pia ana elimu hiyo ya kujifunza katika masuala hayo. Kwa yule mtu ambaye hana mazingira hayo afanye nini? Kitu cha kwanza tunashauri kwamba watu ambao tunaishi na virusi ukimwi tuna mabaraza yetu kwa kila manispaa husika. Ndio. Kwa hiyo kwanza aulizie baraza la watu ambao wanaishi na virusi ukimwi. Analiulizia wapi ile baraza? Kwa kila mkoa aliko na wilaya aliko kuna hiki chombo ndani ya manispaa husika. Okay, kwa hiyo manispaa. Yeah. Akiulizia Konga, watu wa Konga, uongozi wa Konga wakiupata watakaa naye, watamuelimisha na wao ni moja ya kutoa rufaa sasa kujua huyu mtu wanamsaidiaje. Okay. Kuna watu wanampeleka na atapelekwa sehemu husika kutokana na yeye hitaji lake. Okay. Yeah. Kwa akienda manispaa pale akiulizia Konga atapata namna nzuri ya kufanya. Tumezungumzia wengi tunakuwa tuna mawazo kwamba endapo nitamwambia mwenzi wangu, sasa labda umezungumzia kwa upande wenu wanawake kwamba nikimwambia mume wangu huyu ndo kila kitu kwangu, kula kila kitu napoishi, nikamwambia anaweza kaniacha na vitu vingine kama hivyo. Kwa yule ambaye labda pia ana hofu kama hiyo, anapata wapi mbadala wa kazi zake katika hizi Konga? Kuna nini, kuna ambacho mnakifanya huko labda ikitokea labda mume kamuacha maisha, sasa anarudi kwamba hana pa kwenda, anafanyaje japokuwa tuombe itokee hivyo? Konga tunafanya kazi na vikundi vya watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo anapofika Konga, kwanza tunaangalia huyu mtu makazi yake ni wapi. Pale panapokuwa makazi yake tunaangalia, je, kwenye mazingira makazi yake kuna kikundi chochote ambacho kinafanya shughuli hizo zote pale? Ndiyo. Kama kuna kikundi, basi tunamrefa kwenye kile kikundi, kwa sababu mara nyingi hatima nyingi za waviu zinaingia kwenye vikundi. Kwamba kama ni kikundi ni cha vikoba, basi wanawezesha kile kikundi waingize kiasi kidogo cha pesa ili waweze kuwezeshana kukopeshana na kujiweza kupata mitaji. Okay. Yeah. Well, kuna kitu mimi nataka nifahamu. Ndiyo. Kwa sababu bwana mkubwa yule alikimbia. Ndiyo. Na ndoa ikautambawa. Ndiyo. Miaka 20 sasa, tangu mwaka 2000 mpaka leo 2020. Yeah. Pengine una mawasiliano naye au yeye anajua kama bado upo na labda akikuona hivi anasema wewe unidanganya huyu. Eh? Asante. Tangu siku ambayo niliweza kumshirikisha fi yangu, sijui yuko wapi na sina mawasiliano naye, sijawahi kukutana naye hata siku moja hata njiani. Wewe jamaa alikimbia di nchi ni. Ah, sasa pia kupima. Yeye hakupima. Yes, hajajua kwa sababu ndo aliishia hapo. Sababu nilimshirikisha ndo tuliishia hapo. Na inawezekana labda yeye anakufuatilia bila wewe kujua. Na naona bado kuna dunda na afya yako ni nzuri. Lakini kwa ujumla wake tunapata funzo gani sasa katika historia nzima ambayo wewe umekutana nayo katika maisha yako haya ya kuishi na maambukizi? Nafikiri kitu cha kujifunza ni elimu. Elimu ni kitu muhimu sana kwa kila mmoja. Na si kwa wale jamii tu, hata wewe ambao utakuwa umekutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Elimu kwako ni mzuri sana. Kwa sababu elimu ndio itakupa ujasiri wewe kujikubali. Na ukishajikubali, hata mtu acheke afanye nini, wewe utabaki kuwa imara. Ndio. Na hata jamii na yenyewe ikipata elimu, haitoweza kumuona kwamba mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi ana hukumu fulani. Hapana. Wataona ni kitu cha kawaida. Yaani ni maisha tu kama yale ambayo ya mtu mwingine anayo. Ndiyo. Na ndio kitu ambacho kilichopo sasa hivi, hata kupita mtaani unaomba hivi swala la ukimwi, mbona sasa hivi limekuwa baridi sana, limekana swala kawaida. Sio swala kawaida kama unapofikiria. Ila kikubwa kwa sababu jamii ina elimu na sisi wenyewe tuna elimu, yani tumejikubali. Na kama hata ule muda sema mtu anacheka mimi kanikera, kwa nini anacheka ananicheka? Yaani ile huo muda haupo. Lakini unaonaje hii Aisha? Yeah. Swala la ukimwi unasema lipo kama baridi hivi kwenye jamii kutokana na elimu imekuwa kubwa. Hii sio sababu ya kuwafanya watu kutokuwa na tahadhari juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi? Watu kujiendeendea tu kwa sababu wana ukimwi kama mafua sasa hivi? Hapana. Pamoja na ukimwi huo na kujikubali huo, kwa sababu hata kama Konga tunapopita kufanya kazi zetu, kwanza tunahamasisha utumiaji wa kondomu kwa usahihi. Yaani hiyo ni wimbo wa taifa. Kuna kama tu kutumia kwa usahihi. Kwa usahihi. Ndio. Kwa sababu kondomu haitaki kukaa kwenye joto, uvalishaji, okay, na uvuaji, vitu vyote huaga tunavielezea. Kwa hiyo unakuta mtu anaona baridi kwa sababu ameshapata elimu na ameona umuhimu wa yeye kutumia kondomu kwenye
masuala ya kunyamiana. Na mimi maana imekuwa ni rahisi hivi na ubaridi huu. Mm. Changamoto zipo ndogo ndogo, lakini tunashukuru kwa sisi tuloko mjini. Shida labda iko kule vijijini kutokana na mazingira inakuwa sio rahisi na kila kitu ya la, maisha yako sasa hivi yako vipi ya kijamii, kwa maana una watoto, una mume sasa hivi, kwa jumla wake ikoje baada ya jamaa yule kuingia mitini? Mimi wakati napima tayari nilikuwa na mtoto mmoja. Ndio. Ambaye sasa hivi yuko chuo mwaka wa 3. Mhm. Na baada ya yule jamaa kukimbia nilipata mwanaume mwingine 2006. Ndio. Na tulifanya process zote na yeye ni negative, mimi positive. Mhm. Tulifunga ndoa. Alikubaliana na mazingira yake. Usiniambie. Yeah. Mbona sasa tofauti iliyopo ya watu hii? Na yeye alikubali kwa sababu anayo elimu, ama alikubali tu kwa sababu labda alipenda? Ndio hivyo tena. Kitu kikubwa kwanza naweza nikasema, kwanza upendo uwepo. Kwa hiyo ule upendo kija kuchingamana na elimu, kwa unakuta ule mtu anaenda sawa. Alikuwa anafahamu masuala hayo? Yeye. Yeye. Hakuwa anafahamu vile, lakini baada ya kukutana na mimi na kumweleza afya yangu, na nilikuwa nampa elimu. Na mara kwa mara nilikuwa sitaki kumpa elimu mimi, nampeleka kwa mshauri wangu. Yeye na mshauri wanakaa wanaulizana maswali wenyewe wanavyojua, elimu inazidi kumuingia. Tunafahamu, tunazungumzia masuala ya madhara, ubaguzi na unyanyapaa kwa watu wanaoishi na VVU kwenye jamii. Inapokuja swala la mahusiano na ndoa, pia inahusisha kuna wakwe na vitu kama hivyo. Wao wanafahamu wanaishi na maambukizi ya virusi na vya ukimwi, na mapokeo yao pia ilikuwaje? Babake mzazi na mamake mzazi walifahamu hilo. Okay. Na walinipokea vizuri tu. Sawa. Sasa hivi umepata mtoto mwingine na baba huyo? Sasa hivi nimepata mtoto mwingine, lakini sio kwa baba yule. Yule aliniacha na ilikuja kashfa nyingine kwamba kuniona sizai baada ya kukaa miaka 6 kwenye ndoa. Kwa hiyo familia na yeye kaingilia kati, unakana mwanamke hazai, afanye nini, afanye nini, nikaachika. Lakini baada ya hapo pitapita nikapata rafiki mwingine, nikaweza kujoin naye. Unazidi, unazidi kwa prove wrong. Yule wa mwanzo alikimbia kwa sababu na maambukizi, lakini unaishi mpaka leo. Kaja wa pili amekimbia kwa sababu unasema umepata mtoto. Huyu wa pili alikwepa kukunyanyapaa kwa maambukizi, lakini amekunyanyapaa kwa uzazi. Ndio maana kwa uzazi. Ameshinda kuvumilia tuseme. Sasa ameweza kuvumilia jambo kubwa lile. Lakini ndio hivyo, kila mmoja anakuwa na mitazamo yake. Huyo sasa hivi vipi, yani kwamba una mtoto naye? Yeah. Na mtoto hali yake? Yuko negative. Okay, yuko salama kabisa. Ana shida yoyote? Na baba hali yako anaijua? Na baba hali yangu anaijua, na baba yuko salama. Na maisha yanakwenda. Maisha yanaendelea. Yaani tunazidi kuamini kwamba kumbe unaweza ukaishi na mtu mwenye maambukizi na wala usiyapate maambukizi. Lakini kuna tahadhari pengine zinatakiwa ziwepo katika maisha hayo. Kwa mtu ambaye hafahamu pengine unaishi kwa tahadhari gani na mtu ambaye anaishi na maambukizi ili yale maambukizi asihame kutoka mtu mmoja kwenda kwa mwenzake? Kwa bahati nzuri sio niseme ambayo nawapata mimi, watu ambao nawapata hawataki kabisa kutumia kondomu. Kwa tahadhari ambayo naitumia pale ni ya kuandaana tu. Aha. Kiakili na kimwili. Na hiyo inasaidia kabisa, na inatosha kabisa. Inasaidia. Wewe unalipi sasa la kuambia vijana? Kuna vijana ambao wapo kwenye jamii, lakini sawa. Na hivi ambavyo nazungumza na wewe msikilizaji, katika bunge la Jamhuri ya Muungano pale Dodoma tayari kuna zoezi linaendelea, na moja kwa moja basi kupeleke kule upate kujua nini ambacho kinafanyika sasa hivi pale Dodoma. Tanzania's favorite radio station. Radio